Dunia yangu nilokuchagua kwa thamani, mrithi wangu, baba wa watoto wangu, penzi lako tamu, nakupenda mpenzi wangu, wewe ndo wangu wa maisha yangu. Na unakaa huko wewe kwani? Magorofa nyuma. Mtaa mzima wote unaujua, mimi nimezaliwa hapa tangu ng'a mpaka hapa nilipo. Hamna gorofa mtaa wote. Ile gorofa la nani? Usichekeshe na hiyo container kulikoni mkononi. Niagiza kidari hapo kwa mama Jay hapo. Tangu lini mama Jay kauza vidari? Yeye pale ni utumbo. Vichwa, miguu ya kuku ndo biashara yake kubwa. Watu wote kwenda kununua pale. Leo hii kampika vidari. Mimi nimeagiza kidari pale. Ah, na vidari. Usiseme tu kama unaenda kuchukua utumbo, usituongepe. Bora sikuti cheki ulivyo. Vipi, mbona nifuatilia sana wewe? Mimi naongea sija kuzoea ukiwa hivyo. Nimekuzoea ndani ya V8. Kugawa hela, bia kama zote. Kuliko ni sasa hivi kwa hivyo. Suruali imekupauka, shati limekunja maana kama nimetoka kwa mdomo wa mamba. Hivyo. Sasa hata kama nikununulia bia nini shobo za nini sasa? Eh, nakwambia sija kuzoea hivyo. Nimekuzoea ndani ya V8 kaka. Vipi sasa hivi? V8 sina wakati wake bwana. Alafu maisha na change tusifuatiliane hivyo bwana. Kwa sasa hivi una hela. Umefilisika. Umekuwa kama sisi. Hela zipo, niisha kuambia tuna gorofa nyuma hapo, hela zishinde. Wewe mwenye hela uwe hivyo. Si useme tu kwa loko maisha. Tuna gorofa unasema nimefilisika. Hela uko huyo. Hela uko huyo. Na nachukua ile container yako nikoshe ili niweke historia na official pita hapa. Eh, Mungu jamani, nimechemshia maisha. Eh, Mungu wewe. Kwa ni mtu bora utoke ukiwa masikini. Na uje kuwa tajiri kuliko kuwa tajiri ukagawa hela wewe ukaja sasa hivi vile kuadhirika mtaani. Eh, Mungu amsaidie. Na mwenye hadi huruma ila tulikula hela zake. Kampigia shoga yangu mimi. Vipi sikiti danga yako? Danga likudange limedangika. Ndio. Ndio ni shoga yangu. Ndio ni kachote maji.